Siku ya leo ni siku ambayo tumeamkia story ya Ringtone Apoko kukamatwa, na kwa kile ambacho hakikujulikana ni kipi ambacho kilipelekea yeye kukamatwa. Ringtone Apoko ni wazi kwamba sasa ilikuwa ni kiki tu bali sio kukamatwa, na huyo polisi ambaye anayeonekana katika hiyo video sio polisi bali ni comedian ambaye anajulikana kama Alex Mathenge. Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia videos za Desagu, Alex Mathenge na comedians wengi ambao wanafanya hizi videos za YouTube, lazima basi unamfahamu Alex Mathenge. Alex Mathenge yeye anajulikana kwa kuact, kwa kuwa kama polisi na tochi fulani ambayo anashinda nayo mara nyingi wakati ambapo ana act. Kwa hiyo Wakenya ni wale na wametafuta hizo picha wakashikanisha, na kitu cha kwanza wameangalia ni belt ya Alex Mathenge. Wametafuta ile picha ambayo Alex Mathenge ameipiga muda mrefu umepita, na sasa ya hiyo video waka screenshot wakashikanisha, wakaona kumbe hii belt ni ya Alex Mathenge. Na basi ndio hivyo, hauwezi ukacheza na Wakenya watakuanika ukijaribu kucheza nao. Kwa hiyo the arrest ya Ringtone ilikuwa tu ni prank na ilikuwa tu ni clout, na kuna kamera ambazo zimeonekana. Wakenya wametafuta hadi hizo kamera, kwa hiyo huenda hata ni video na ni ngoma mpya inakuja kuachiwa yake Ringtone. Labda anasema kwa Yesu hakuna polisi, na hii imekuja baada ya Bridget Achieng kuweza kumu-expose na kudai kwamba aliweza kumbaka, na kwa hiyo watu wakaanza kufikiria huenda basi labda amekamatwa kwa sababu ya kuhusika na ubakaji wa Bridget Achieng. Lakini basi ndio hivyo, Wakenya wameamua kulipua kila kitu, na imejulikana ilikuwa ni cloud na labda kupromote ngoma mpya ambayo anakuja kuiachia hivi karibuni. Niambie umechukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.